wake na mkono wake wa kushoto utakuwa umepinda halafu wakati ambapo ataponywa how the left side would be crippled jinsi ambavyo upande wa kushoto utakuwa kiwete kabisa look at that shriveled hand tazameni huo mkono uliopinda So this is the condition he was in. Hii ndio hali alikuwa ndani yake. Then at one decree. Halafu kwa amri moja. Look what happened. What I was describing to you last Wednesday here. Tazameni kilichotendeka kila ambacho nilikuwa ninawaambia Jumatano iliyopita hapa. If our team were good enough, they would have pulled out the part I was demonstrating, the left leg, left hand, but very powerful. Ya nguvu kabisa kabisa. The Lord has strengthened that left hand. Bwana amenyosha huo mkono wa kushoto. So now he can take things. Kwa hivyo sasa anaweza kuchukua vitu. He can go pick water, heavy, something heavy on the car. Anaweza kwenda kuchukua kitu nzito kwa kikombe maji. The hand that could not hold a thing. Look at that. Mkono ambao haungeshika kitu kabisa, angalia ni hiyo. Then he can use it for drinking the water. Halafu anaweza kutumia mkono kunywa maji. Then they remove that hand. This is what we have here going. Breaking news. The Lord is walking the land. In a very dreadful way. Breaking news. The Lord of the land is flowing in the land. Hallelujah. Hallelujah. The blood of the Lamb. Is flowing and flowing. Inatiririka na kutiririka. And flowing and flowing. Na kutiririka na kutiririka. I tell you. Na kuambia. Move the other hand, yes. Hallelujah. Hallelujah.